Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Muislamu, moja ya adabu na tabia njema kwa Muislamu ni kumkirimu mgeni wake. Usikatae wageni wala usichukie wageni. Au ukasimbulia mgeni amekuja nyumbani kwako, basi ukampa maneno ya kumuudhi au kumfanyia vituko ambavyo vitamuudhi, utakosa fadhila za Mwenyezi Mungu. Kwa sababu anapokuja mgeni nyumbani kwako, basi anakuja na baraka na anakuja na fadhila kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema man kana yu'min billahi wal yawmil akhir, yeyote ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho, yani mu'min, basi falyukrim dhaifahu, amkirimu mgeni wake. Wa man kana yu'min billahi wal yawmil akhir, na yeyote anayemwamini Mungu na siku ya mwisho, falyasir rahimahu, aunge kizazi, aunge undugu. Wa man kana yu'min billahi wal yawmil akhir, na yeyote yule anayemwamini Mwenyezi Mungu na akaamini siku ya mwisho, basi falyakun khairan, azungumze maneno mazuri, sio ya kuudhi, sio ya kukejeli, sio ya kusimbulia au ya sumtu, au kama hawezi basi bora kwake kunyamaza. Itahidini haya, mgeni ana fadhila na daraja kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuwakaribishe vizuri wageni wetu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.